dereva wa moyo wangu, nimekukabidhi maisha yangu, uzitunze vema funguo zangu, usije ukajeraha moyo wangu. Moyo wangu umechoka kuhuzunika, nafsi yangu imechoka kusononeka, macho yangu yamechoka toka machozi, masikio yangu yamechoka kusikia upuzi. Unenifanya nilie ni wewe, unenifanya nisicheke ni wewe, unenifanya niseke ni wewe, tena nasema sina zaidi yako wewe. Mtumaji wako akuletea salamu zangu, akanijibu zimefika, tena haitoshi